Hello, it's Vitalio wa Property Engineering. Sasa tumekuja kuangalia bidhaa yetu tuliyoweka muda wa mchana kama imekauka vizuri au vipi. Hapa mashine yetu inasoma 61 na humidity inasoma 29. Huku gesi imezima kwa sababu tumeset katika temperature ya 60. Kwa temperature iko juu maximum. Kwa ikijina ni itajiwasha yenyewe. Kwa tukifungua ndani tuone bidhaa yetu iko vipi. Kama mnavyojionea kwa masaa 10 bidhaa yetu iko hivi. Hivi ni viazi, waliweka viazi kama mnavyoona. Viazi vimekauka kabisa. Viazi vimekauka kabisa. Na hizi ni ndizi. Ndizi zimekauka kabisa. Hizi ndizi zimekauka kabisa. Mnavyoona. Kwa hiyo hapa hizi ndizi leo tukachukua sample tukaenda kupima tuone moisture content, kwamba kiwango cha maji kilichofikiwa ni kiasi gani. Na tuliweka maganda ya ndizi. Maganda ya ndizi haya hapa kama mnavyoona yamekauka kabisa, kauka kabisa. Haya ni maganda ya ndizi haya. Yamekauka kabisa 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 kabisa. Haya ndio mambo ya Vitalio Property Engineering. Kwa hizi nitachukua sample. Hivi ni viazi, viazi lishe. Umekausha leo, unaenda unasaga, unapata unga, unakula unga wa siku hiyo hiyo. Tamu kweli kweli. Na ndizi iliyo kaushwa inakuwa tamu zaidi, tamu zaidi, tamu zaidi. Kama hujawahi kula ndizi iliyo kaushwa, hapo utapata ndizi. Karibuni kwa mashine kama hizi na mashine aina nyingine kabisa kwa Mr. Possible, Vitalio wa Property Engineering. Haya ndio mambo ya kukausha ndizi. Kwa ndizi hii inaweza kukaa mwaka mzima, unapata ndizi iliyokauka fresh kabisa. Hivi ni viazi, viazi lishe. Ndani, kwa maana nitachukua sample hapa, nienda nikaipime ofisini. Nione moisture content ni ngapi. Nakuja. Karibuni sana. Asante.